Biblia inatufundisha tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Jambo lolote linalotutokea, tumshukuru Mungu kwa hilo na tuangalie nini cha kujifunza katika hilo jambo lililotukia. Na kama ni jambo gumu ambalo limekupata, ujue ni mapito. Sasa jifariji pia kwa kujiambia ya kwamba hili pito nalo litapita. Mtumishi wa Mungu Faustin Munishi, tumekuwa na kesi ambayo inaendelea DCI hapa Ngong, na tumekuwa na mahojiano na maofisa wa DCI kwa muda mrefu, na ninafurahi kwamba wiki hii, yani Monday, Jumatatu tarehe 18 ilikuwa mwezi wa 11 mwaka 2024, uchunguzi ulimalizika na wakawa wanafanya zile final touches ili faili liweze kupelekwa mahakamani, kesi iweze kwenda mahakamani. Sasa nasema namshukuru Mungu kwa pito hilo, maana kwa kupitia pito hilo nimejifunza mambo mengi. Moja, nimejifunza kwamba sio kila polisi ni corrupt, na sio kila polisi anaitisha hongo. Kwa sababu kwa muda wote ambao nimekuwa nikienda DCI Ngong, mimi sijaulizwa hongo wala sijaulizwa nitoe pesa yoyote. Nimekuwa nikiitwa na ninaitika, nikienda pale tunafanya mahojiano professionally, tukimaliza mahojiano naruhusiwa kuja nyumbani. Kwa hiyo namshukuru Mungu, hilo nimejifunza moja. La pili ambalo nimejifunza ni kwamba pia hata na wao mapolisi waondoe pia ile dhana ya kusema wachungaji wote ni wakora, wachungaji wote ni matapeli, wachungaji wote wanafanya sarakasi kanisani. Sio wote, kama jinsi ambavyo ilivyo sio polisi wote wanadai rushwa, na pia wachungaji si wote ni matapeli, si wote ni wakorofi, si wote wana sarakasi makanisani mwao. Kuna wachungaji wazuri wanamtegemea Mungu. Haya, nirudi kwenye swala letu mimi na Apostle Ng'ang'a. Hili ni swala la kiroho, kwa sababu Apostle Ng'ang'a ni mwanangu kiroho, na nimekuwa nikimuonya kwa lengo la kumsaidia ili asiukose ufalme wa Mungu. Na yeye ana haki hiyo hiyo ya kunisaidia ili nisiukose ufalme wa Mungu. Sasa sijui kwa nini mwenzangu alihamaki. Yale majibizano ya kukosoana na kukubaliana yalikuwa kwenye mitandao ya kijamii, tunakosoana vizuri na yeye ananielewa na mimi namuelewa. Kwa hiyo mimi sikuona kuna kosa lolote alilofanya, pamoja na kwamba video zake nyingine zilikuwa na kauli kali sana kwangu, lakini pia sikuona ni mbaya kiasi cha kuweza kufanya kwenda kumshtaki mahali, hapana. Kwa hiyo mimi kwangu sina kesi na yeye, na yeye kama ameona ana kesi na mimi, basi athibitishe hiyo kesi ili tukifika mahakamani iamuliwe na mahakama. La tatu ambalo nimejifunza, tukiwa hapo DCI, kuna mzee mmoja alikuja naye analeta kesi yake, na ikawa ni kesi pia ya mchungaji. Alikuwa anasema mchungaji alimhubiria atoe sadaka, na huyo mzee akatoa sadaka, na kulingana na mchungaji, mchungaji alikuwa amemwambia ukitoa sadaka baada ya wiki moja utapokea pesa zile zako na nyingine nyingi mara tatu zaidi ya zile zako ulizotoa utapokea. Basi yule mchungaji ilibidi akakope pesa ili amletee mchungaji, akijua baada ya wiki moja atapata zile pesa na nyingine mara mbili zitakuwa zimezaa. Sasa yule mzee alipongoja wiki nzima ikaisha na akaona hapati zile pesa, akaona amwendee mchungaji amuulize ile pesa iko wapi. Mchungaji akamwambia, wewe ulitoa sadaka na kiendacho kwa mganga hakirudi.
Yule mzee akamuuliza mchungaji, wewe umekuwa tena mganga? Mimi si nilileta pesa kwa mchungaji, na wewe ukaniambia baada ya wiki moja zitazaa, nitapata. Sijapata, sasa nirudishie. Yule mchungaji alimtoa yule mzee mkuku, na yule mzee kutolewa mkuku pale nyumbani kwa mchungaji, ikabidi mzee wa watu akimbilie polisi. Sasa alipokuwa anaeleza hilo tatizo, mimi nilikuwepo, kwa hiyo nilikuwa namsikiliza. Yule ofisa akamuuliza, ulipompa mchungaji hizo pesa, ulimlipa kwa njia ya benki au ulimlipa kwa njia ya M-Pesa ili kuwe na dokumenti inayoonyesha kwamba umemlipa? Yule mzee akasema, hapana, nilimpa pesa cash money kwa kumwamini kama mchungaji wangu, na nilichukua pesa hiyo kwa kukopa kwa mtoto wangu, nikijua hiyo pesa ikirudi na faida juu, mimi nitamrudishia mtoto wangu ile pesa yake, na mchungaji atabaki na yake kidogo, na mimi nibaki na yangu. Sasa kwa sababu imekataa mchungaji, naomba anirudishie zile zangu tu. Nikataka kucheka mahali nilipokuwa nimekaa, lakini nikaona na mimi hapa niko na kesi, kwa hiyo nisicheke, wacha nisikilize tu. Basi yule mzee akaona ili asaidike zaidi, akaona achukue simu yake, anamwambia yule ofisa, naomba basi nikutumie pesa kwenye simu yako ili wewe umpigie simu, nitakupa namba ya huyo mchungaji uwe unampigia simu. Ilo ofisa akamwambia, hapana, hapa tunawahudumia watu, si lazima watoe pesa. Hiyo ilinifurahisha kwa kweli. Sijui jina la huyo ofisa, lakini alinibariki moyo wangu, ikanipa dhana kwamba sio mapolisi wote ni wapenda rushwa, na sio mapolisi wote wanataka hongo ili wakufanyie kazi fulani. Sasa nikajumlisha hiyo ya huyo mzee ambaye alikuwa anataka kutoa pesa, ofisa akakataa, halafu na yangu kwa muda wote ambao nimeenda hapo DCI sijatoa hata shilingi moja na sijaulizwa pesa. Wamenihudumia kama mtumishi wa Mungu na wamemaliza kazi yao, na mimi siwalaumu na wala sina chuki na wao. Ninajua walikuwa wanafanya kulingana na orders wanazopokea kutoka juu, na huyo wa juu pia pengine naye anapokea order kutoka kwa mwingine wa juu zaidi. Kwa hiyo ninaheshimu wao na nimefanya nao kazi vizuri, wao wameniheshimu na mimi nimewaheshimu. Tuje kwa Apostle Ng'anga. Apostle Ng'anga, umenipeleka DCI na kesi hii sioni kwamba ni ya huko, ni kesi ya mambo ya kiroho. Mimi nakusaidia kama mwanangu kiroho, na sikusaidii kwa sababu nakuchukia, na kusaidia kwa sababu nakupenda. Sasa kwa sababu imeshafika hapo na wewe umeamua ifike huko, mtumishi wa Mungu, wacha iende huko. Lakini wacha niseme hivi, Mungu ufanya kazi akitumia watu, na Mungu akitaka utoke hatua moja kwenda hatua nyingine atatumia mtu, kama vile alivyonitumia mimi, ukanialika, ukajikuta umenitumia na tiketi ya ndege, nimepanda ndege nimekuja mpaka Mombasa, nikazungumza na wewe na tukafanya huduma, na nikakwambia uje Nairobi, na ukaja Nairobi ukafanikiwa. Baada ya kufanikiwa ukaanza kiburi, na ambayo ndio ninakuonya sasa, uachane na hiyo kiburi, uache na sarakasi kanisani ili huduma yako iendelee. Na kwa sababu umekataa na umeona unipeleke kesi iende mahakamani, mimi niko tayari kwa hukumu yoyote nitakayotolewa, hata kama ni ya kufa, niko tayari kufa. Yaani kama hukumu itatolewa ya kifo, niko tayari. Lakini wewe nakwambia, usiporekebisha yale ninayokuambia, hiyo huduma utaifunga wewe mwenyewe. Sio Mungu ataifunga, wala sio mimi nitaifunga. Ni wewe mwenyewe utaifunga kwa kuweka kiburi. Itafika mahali upige gitaa, hata uanze kulia, "Oo, leteni pesa," watakataa, kwa sababu utaifunga huduma mwenyewe kwa kiburi chako. Rekebisha uendelee. Endelea na kiburi yako, ufunge huduma yako. Nimemaliza kama mtumishi wa Mungu.